John different? Nini limfanya kuwa tofauti? Yohana is telling us in the very first one that we read. Katika kitabu cha kwanza ambacho tulisoma. He said this word of life. Akasema hili neno la uzima. We have seen it. Tumeliona. We have touched it. Tumelipapata. We have heard it. Tumelisikia. And now we speak it to you. Na sasa tunalinena kwenu. And what was John saying? Yohana alikuwa anasema. John is saying. Yohana alikuwa anasema. We have seen the Lord Jesus. Tumemwona Yesu Kristo. We even ate with him. Tulikula pamoja naye. We even walked with him. Tulitembea pamoja naye. He was not more than a man. Alikuwa zaidi ya binadamu. He was life himself. Yeye mwenyewe alikuwa uzima. He was no ordinary, he was life himself. Hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa uzima yeye. John is telling the church. Yohana anawaambia kanisa. Come on church. Sikiza kanisa. When you become born again. Ukizaliwa mara ya pili. When you stand in front and say I am here to be born again. Ukisimama mbele useme niko hapa kuokoka. You receive more than forgiveness of your sins. Unapokea zaidi ya kusamehewa dhambi. You receive eternal life. Unapokea uzima wa milele. And he's saying this eternal life. Akasema uzima huu wa milele. Is the life of Jesus. Ni uzima wa Yesu Kristo. And it is the life that was with the Father. Uzima huu ulikuwa na Baba. That life that was in the Father. Uzima huu ambao ulikuwa kwa Baba. Is the same life that is in Jesus. Ni uzima huo huo ulikuwa kwa Yesu. When you become born again. Ukizaliwa mara tena. You receive that life from Jesus. Unapokea uzima huo kutoka kwa Yesu. So the eternal life. Uzima wa milele. Eternal life. Uzima wa milele. Eternal life. Uzima wa milele. Is the life of God in a man. Ni uzima wa Mungu katika mwanadamu. Kwa hivyo what Jesus expects of us. Kile ambacho Yesu anatarajia kutoka kwetu. When his church receives eternal life. Tunapopokea uzima wa milele. He wants us to operate at a realm that is greater than that of natural life. Anataka tufanye kazi katika kiwango cha juu kuliko maisha ya asili, ya kiasili. In other words, kwa maneno mengine, he expects us to live above sicknesses and diseases. Anatarajia tuishi juu ya magonjwa na maradhi. He expects us to live above failure and discouragement. Anatarajia tuishi juu ya kufeli na kushushwa moyo. He expects us to live above challenges of life. Anatarajia tuishi juu ya changamoto za maisha. Why? Kwa nini? Because kwa sababu we no longer live by natural life. Sisi hatuishi kwa maisha ya kiasili. We know our pattern is no longer natural. Mtindo wetu si wa kiasili. To have eternal life. Ili uweze kujua kuwa uko na uzima wa milele. In other words. Kwa maneno mengine. Ulitolewa kwa hiyo pattern ya watu natural. You are removed from the pattern of the natural people. Your pattern is now different. Mtindo wako sasa ni tofauti. Your pattern is life. Mtindo wako ni uzima. Life. Uzima. Life. Uzima. And more life. Na uzima zaidi. Everything about you is life. Kila kitu kukuhusu wewe ni uzima. Even when you touch something that is supposed to die, it begins to live. Hata ukiguza kitu ambacho karibu kife kinaanza kuishi. Why? Kwa nini? It is influenced by the greater life in you, the life of God. Hicho kitu pia kinaangaziwa na huo uzima ambao uko ndani yako, uzima wa Mungu. This is the thing that John and Peter said, silver and gold. Hili ni ile jambo ambayo Yohana na Petero walisema fedha na pia dhahabu. Hatuna. Hatuna. Lakini what we have. Lakini kile ambacho tuko nacho tunakupatia. They were just speaking from eternal life. Walikuwa wananena kutoka katika uzima wa milele ndani yao. I refuse to be a Christian who is natural. Nakataa kuwa Mkristo ambaye ni wa kiasili. We are gods in this life. Sisi ni miungu katika maisha haya. We are unkillable. Sisi hatuwezi uawa. We are unfinyerable. Sisi hatuwezi finywa. We cannot even be ignored. Sisi hatuwezi dharauliwa kwa kwepo kwa. You ignore me at your own risk. Ukinidharau wewe ni shauri zako. I'm talking about you. When you are truly born again. Kama umeokoka kwa kweli. And you are walking in love. Na unatembea kwa upendo. Whoever ignores you. Yule anakupuuza. Is ignoring life. Anapuuza uhai ama uzima. There are people literally they are living today because of you. Kuna watu wanaishi leo kwa sababu yako. Not because you give them money. Si kwa sababu unawapea hela. But because your presence. Lakini kwa sababu uwepo wako. In their lives. Katika maisha yao. Inawamulikia tu life. Lights for them life. Wanaendelea kuishi na kufurahia maisha lakini hawajui chanzo cha maisha ni uzima wa Kristo ndani yako. Kwa mtoto wa Mungu ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu anakupea eternal life. When you go to the child of God who's filled with the Holy Spirit they give that you eternal us. Life. That is us. Nikienda mahali. When I go somewhere. I know the whole of heaven. Ninajua mbingu nzima. Is looking and saying. Inaangalia ikisema. The majority shareholder is representing us. So we better make sure this thing goes well. Huyo ambaye ako pale anatuwakilisha. So God wants
wants you to succeed even more than you want. Mungu anataka uweze kufaulu zaidi ya vile ambavyo unataka kufaulu. I said God wants you to succeed even more than you want. Mungu anataka ufaulu hata zaidi ya vile unataka. How will they know? Je, watajua vipi? How will they know? Je, watajua vipi? Sio kujifanya tunajifanyanga tu barabara. No, we have received more than a barabara. Tumepokea zaidi ya ndimi ambazo tunanena. Do you know that we will continue to rule and reign in life by the power of the Holy Ghost? Je, utajua kwa tutaendelea kuweza kuwa viongozi na kutawala kwa sababu ya Roho Mtakatifu. To rule and reign. Kutawala. Na kutawala tena. Shule ya Mungu ni nyingi sana. Find yourself in a challenge like that one. Ukijipata katika changamoto kama hiyo. No, number one is for your good. Jua hiyo ni kwa uzuri wako. No, number two is for a season. Jua pia ni kwa majira tu. No, number three. Jambo la tatu uweze kujua. God wants you to use his word. Mungu anataka utumie neno lake. To change your mind. Badilisha mawazo yako. And to work your way out of it. Na kufanya kazi utoke katika hiyo changamoto. Soma kwa maandiko kwamba kuna sword of the spirit. Haven't you read in the Bible that there's a sword of the spirit? It is the only weapon we use to attack. Ni silaha pekee ambayo tunatumia ili kuweza kupigana. So you wake up in the morning and say, unaamka asubuhi na kusema, today I walk in perfect health. Leo natembea katika afya tele tele. Today I walk in dominion. Leo natembea katika kuweza ku. Today I walk in prosperity. Leo natembea katika utele. I receive every good thing into my world today. Napokea kila kitu kizuri katika maisha yangu leo. I receive blessings into my world today. Napokea pia baraka katika maisha yangu leo. I refuse to be sick. Nakataa kuwa mgonjwa. I refuse to be defeated. Nakataa kuweza kushindwa. I refuse to be in accidents. Nakataa kuwa katika ajali. I refuse to be attacked by muggers and robbers. Nakataa pia kuweza kuvamiwa na wale wakora. That's how we overcome. Hivyo ndio tunakuwa na ushindi. That's how we win. Hivyo ndio tunashinda. Because I have received the life of God in my spirit. Lakini